Mji wa mji wa Goma, mji mkuu wa jimbo la Kivu la Kaskazini, wasema kuhuzunishwa sana na kwa kupaa bei ya birai ama viazi katika masoko ndogondogo za mji wa Goma. Hawa wasema kama hiyo inakuwa madhara katika pato yao ndani ya nyumba zao, sababu chakula hiyo imepanda bei sana. Wamoja wao walikutanyika na Kivu Morning Post wajieleza hapa. Mimi ndio jisteka kwizi. Ndio shapanda juu ya problemu ya vita. Ndio natoa vinapanda juu wakimbizi bashako ba mingi sana bali make tena wanaisha mkambi. Un kilo ya birai 2000 na kuko ya 2300 na ya 1800. Un kilo ya birai kwa 1000 francs na 800 na 700. Mfugo ilikuwa 50000 na 80000, bila vya mzigo kwa 50000 sio kwa 400000. E bazi ndio gouvernement fait moi yote pige adui tole kama tuza fa moi yote bashe bei. Bashe bei na vite ishi bakimizi barudi kwa mwenye chakula ishuke bei jua bali make tena. Bashe bakilia mukambi. Taxi vraiment ziko mingi juu savi una tule birai kule bali watu wanabasumbua sana. Mabarini za mingi hapa 1000 francs hapa 2000 hapa 3000 unajua ufeni unakosa. Ndio shina tunaona shio mwetu panishe bei juu tunaona hakuna kitu kinachotaishi. Hatuna makazi kuna mimi papa mzee mnekala kwa watu birai hapa njoo alfa na omega. Na mvuli kuna nipigia hapa nje na mwamvuli sina mimi nateseka vraiment. Jina la namuita Baraka Nena. Birai napanda kuhusu vita juva limaji vote walikimbiaka Masisi. Wakati walikimbia wakulima wakakuwa wakidogo. Birai njo mama inapanda juu walimaji wote bako mukambi, hakuna be bako nalima se birai vitaendelea. Hakuna njo mama birai vinakosekana juu ya vita. Enki roni 2000 francs. Zamani ilikuwa 1500 na 1000 francs. Chenye mimi naweza omba ba autorite ni kusema bapungu. Bamaliza kwanza vita, juu watu wakisha rudia kwa manyumba zao, chakula itapunguka bei. Chakuni napanda sana juu ya vita, batu wako mkambi, watalima na muna gari. Hakuna gisi, mewa karudia kwa manyumba zabo, kila kitu chote kitashuka bei. Sio tunaomba wakubwa, watumalizie vita kila mtu arudie kunyumba yake, banze lima kawaida. Majina mianzio mamajieme mukesha. Birai napanda juu ya mavita, munayua kukwetu Masisi, batu basha kimbia kimbia, fasi zimoya zimoya. Somana birai binapanda bamwe abako mu maka habalimi. Njo bana birai binapanda nsale nakuwa ya mingi. Na neni susi kwetu. Ya kilo ni 2000. Zamani ilikuwa 1000 francs. Banaweza tusaidia nisho ya mavita tu. Vita keisha bakazi banarudia kuma nyumba, banaweza lima tena tunapata ya kukula. Ila wachuruzi wa birai toka mjini Goma ambao tulikutana nao katika maeneo ya masoko ya Entre Sebe Kandosho na Afya Bora, wasema ya kwamba kupaa kwa chakula hasa sana sana birai yatokana na vita ambayo inaokuwa kati ya jeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na waasi wa M23. Hao walomba serikali ya Kongo kukomesha hiyo vita ili chakula iweze shuka bei. Tujulishe ya kuwa ndani ya masoko nyingi ya mji ya Goma, chakula nyingine pia imekwisha kupanda bei, ni kama vile maharage, fromage, mboga na kadhalika. Hii ni ripoti yake Emily Mutebwa pamoja na Lili Wimba kwa niaba ya Kivu Morning Post.